Naam, wapenzi watazamaji wa Firdaus Media, tuko hapa studio kwetu tukuweza kuwa tena pamoja na shekhe wetu Sheikh Fadhil Juma. Naam, tufike kwenye mada yetu ya leo. Sheikh wangu, malezi ya Uislamu yalipotea. Naam. Unaweza ukamkuta labda mzazi kuanzia chini hapa mpaka kisi mtoto anaelekea kuwa, baadaye nafikia muda anakuambia eti familia yake imerogwa kisa malezi yametoweka. Sheikh, sijui hapo unataka kusema kitu gani ili jamii iweze kukusikia, sababu ukiangalia unakuta wazazi wa kileo hawalei tena watoto, huwa wanafuga watoto. Ni sawa mzazi anatoka au mhusika wa mifugo anatoka makazini kwake anaelekea nyumbani, anaenda kwenye ile zizi la mbuzi la kondoo, unaona, anaenda kuchungulia zimelala. Unaweza kukuta malezi kama wa binadamu jinsi wanavyolea kwa sasa. Naam Sheikh. Mashallah, alhamdulillah. Ama katika swali hilo la kuhusu malezi na utaratibu wa maisha wa mzazi na watoto, naam, kwa kweli matatizo wanadamu huwa tunajiletea wenyewe, na usitegemei ya kwamba kitu kama huku kitengeneza kina nafasi ya kujitengeneza chenyewe kabisa. Hiyo inabaki ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Na lakini kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an rayatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atauliza kutokana na kile alichokichunga. Ar-rajulu ra'in fi ahlihi, ni kusema mwanamume yeye amepewa dhamana ya kuichunga familia yake. Sahihi. Kwa hiyo swala la kuichunga familia ni dhamana mzazi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jala jala. Ah, ndio maana Mungu tena akasema ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoweni nafsi zenu. Bimaana ni wewe kwanza wa kwanza uanze kujitengeneza kwanza kimazingira ya kiadabu, ili upate fursa ya kuwaokoa au kuiokoa na familia yako. Kwa nini Mungu anataka kwanza tuanze kujijenga? Wazazi, ili tuwe mfano kwa watoto na watoto watuige, kwanza tujijenge sisi. Mzazi, wewe ulivyo au unavyoishi, unaishi kwa kuheshimu sheria ya Mungu, unaishi kwa kulinda mipaka ya Mungu. Hawa watoto kile wanachokiona kwako watakiiga, lakini wewe ukiishi maisha ambayo ya kumuasi Mungu, vurugu vurugu ndani, hautaki kumwabudu Mwenyezi Mungu, wewe na mke wako ni shari usiku na mchana, watoto wako unawaletea vurugu za kila aina, unategemea watoto wataiga nini? Hawataiga. Tabia mbovu. Aha. Kwa hiyo watabeba kile kilichokuwa kibaya. Na wakishabeba kilichokuwa kibaya, unategemea baadaye utawanyoosha? Itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo hii ni dhima kubwa, kiasi kwamba wazazi hatua ya kwanza wanatakia kwanza waanze kujijenga kwa mujibu wa Qur'ani. Ku anfusakum, kwanza watu tujijenge kimazingira kulinda sharia ya Mungu. Pili, tuzilinde na familia zetu. Tuwaoneshe watoto wetu kama maisha bora na anayotakiwa na Mungu ni maisha haya. Yale maisha sasa mtoto itakuwa kama kumsukuma mlevi, ukimsukuma anaanguka tu. Bimaana utamuelekeza, utamwambia acha hichi, ataacha, kwa sababu ndio mazingira ambayo amekuwa naye anayaona kwa baba yake. Kwa hiyo kama familia nyingi leo zinaharibika, sehemu kubwa wazazi kwanza hawajijengi, hiyo ni moja wapo. Lakini hata kama mzazi anaweza kuwa anajijenga, lakini ni yule mzazi ana maisha ya poa, maisha ya kusema watoto wana haki ya kuwa na uhuru wao. Kwa hiyo anaishi na watoto wake kizungu, bimaana anampa uhuru wake wote, aishi anavyotaka, akisali sawa, asiposali sawa, atajijua. Kuna wazazi wanaishi pia katika maisha haya magumu. Sasa haya yote yanasababisha nini? Kizazi kile kuweza kufanya nini? Kuharibika na kuchukua mwenendo uliokuwa mbaya. Utarejesha aje hichi kizazi kiweze kukaa vizuri? Kwa hiyo kikubwa tunacho nasihi, tunasema kama tunahitaji kutengeneza mujtamaa wetu vizuri, baada ya kuwa hivi sasa umekusha tuharibikia sehemu kubwa, hatua ya kwanza ianze kwa wazazi. Wazazi tukubali kubadilika na kumweka Mungu katika maisha yetu. Tukimweka Mungu katika maisha yetu, basi na haya mengine yatapita. Kwa sababu ukishamweka Mungu katika maisha yako, hata kama mtoto
atashindwa kutii sheria zako. Umemweka Mungu mbele, lazima ule mtoto utamchukulia hatua za kisharia kama jinsi inavyostahili, ima kumpiga ili aelekee na ima kumfukuza ili kumwadabisha. Lakini yote haya wazazi wanachukulia poa, wanasema ndo maisha ya kileo, inabidi tuende na watoto kama walivyo. Hatuwezi kuongoka wala hatujengi new generation ambayo inayokuja, bali tunaandaa watoto waliokuwa waovu na wabaya. Inshallah. Naam, naam. Kabisa Sheikh, tumeweza kukinaika kabisa kwa majibu yako. Naam. Nikurudilia pale pale katika malezi. Naam. Kinachohasiri sasa jamii yetu ya Kiislamu ni vingi tu. Naam. Pia leo palikuja kitu kinaitwa seri. Naam. Nakuta na mzazi anarizia. Naam. Unaona? Mama yuko radhi mtoto atoke na pesa yake huko. Amenunua seri zake maalum na sehemu nyingine hayana nafasi. Na zikiwa ni zile lahu ambazo ziko muharramu, zina mambo ya haram haram, hizo ndo hazifai kisharia. Lahu ni vitu ambavyo vya kufurahisha tu moyo. Mfano kama vile katika seri, seri ni kitu kimebeba aina nyingi za filamu. Kuna filamu hazina maadili mazuri, zinaitwa seri pia. Kuna filamu ambazo zina maadili mazuri, zinawafunza watu, zinawaelekeza watu, zinaitwa seri pia. Kwa hiyo katika hili jambo la lahu ni kitu kiko baina alharamu wal halali. Kwa hiyo ni wewe ni kutazama hii seri ambayo inayowekwa ina mambo inayofunza jamii, aidha ni yale ambayo yenye kuharibu jamii. Ikiwa ni yale yenye kuharibu jamii, basi haifai. Na ikiwa ni yale ambayo yanayofunza watu, inafaa. Lakini sasa inabidi kuchunga zile awakati ambazo ni za ibada. Ukiitazama hata seri yenye kufaa katika muda wa ibada, ukasababisha ibada ile kuchelewa aidha kuharibiwa kwa sababu ya seri, basi kipindi chote uko unaiona ibada, unaona seri na wakati wa ibada unakwenda unapata laana za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni seri yenye manufaa, yenye faida, yenye kuongoza, basi itazame, lakini huko ukilinda nini? Mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na zile seri zote ambazo ni chafu, hizo ni haramu watu kuziona. Naam Sheikh, tukirudilia pale pale kwenye malezi. Naam. Unakuta ulimwengu wa kileo umeathirika na mapenzi sinema zao zote hapa duniani. No. Mapenzi yako mbele kuliko filamu za kufunza. Naam. Unakuta binti wa miaka chini 18 kuteremka. Naam. Au hata kijana ambaye ana miaka 18 kuteremka. Wanazubalia filamu ya mapenzi. Afiendele yale malezi unakuta na haribika shuleni, mtoto tanyanyua ile filamu alitoa nyumbani, hatapeleka pale shuleni. Afu kiangalia shule zi za kizungu, tunaita kizungu, unakuta ni mengi bada mapumziko, huwa ndo wanapata muda kujadili, ulimona fulani, kisa ilifanya hivi, inaharibisha mkichwa. Unajikuta na yeye anataka kujaribu ile tukio yenye aliona kwa akta fulani, ili alilete kwa huyu. Vipi hapo Sheikh, unasemaje? Hayo kiingia katika masala ya maadili na utaratibu wa kuweza kuona zivile vitu ambavyo vinavyotakikana na visivyotakikana, pia na hilo linatazamwa. Ikishakuwa tu masala ambayo ya mapenzi. Mapenzi, kuna mambo ya mapenzi mengine yanakuwa ni yenye kuleta madhara na ushaitani na mafunzo mabaya. Na kwa hawa watoto wadogo wadogo ambao ndio wanakuwa katika masala ya mapenzi, wao na vitu kama hivyo ni mbalimbali. Wakiathirika na masala kama haya, basi ndio itakuwa wasila aidha njia au dharia ya kuweza kuingia katika mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi wazazi wawe makini sana katika kile ambacho wanachokitazama. Kwa masala ya mapenzi na watoto, hilo ni mashariki na magharibi. Wasiruhusu kabisa watoto kuikaa wanaona vitu kama hivyo katika mbele za watoto. Haivi na nafasi inshallah. Na mimi ninahusia hapo katika malezi pia.
Ni kwamba watu wanapokuwa wanaona nanili zile filamu, kwa sababu kuna filamu kama tulizozungumza awali kwamba kuna filamu ambazo zinaruhusiwa na kuna zingine ambazo haziruhusiwi. No. Sawa. Na zile filamu ambazo zinaruhusiwa tuchukulie kwamba ni kama burudani, si ndio? Naam. Na nilikuwa nataka hapo swali langu linakuja sasa hapo kwenye masuala ya burudani. Naam. Vipi burudani ambazo zina yani zinaswihi katika dini? Je, dini yetu hairuhusi Muislamu kuburudika, haruhusi Muislamu kupata burudani au la? Ndio swali langu hapo. Mashaallah, swali lizuri sana. Unajua kuna watu wanaichukulia kama dini ni sehemu ya mtu tu kukaa, labda unakunja uso, aidha haucheki, aidha uwe tu manake katika mazingira tu manake ya kujibana bana, manake huwezi ukafurahi ukachangamka. Hapana, dini mlango huo imeuacha wazi na ukauwekea mipaka yake maalum. Tunapozungumzia burudani, burudani zipo nyingi. Kuna sherehe ni burudani, na sherehe zina sampuli nyingi. Kuna sherehe za kimwaka kama Idi hizo. Kuna Idi mbili, kuna Idi al-Adha na kuna Idi al-Fitri. Hizi zote ni burudani ambazo tunapewa sisi kufurahikia. Na katika burudani hizo kuna vitu ambavyo vinakubalika kuingia na kufurahisha mioyo ya watu. Kama jinsi Aisha alivyokuwa anafanya burda, yani siku ya Idi ile Adha, amekaa katika hema lake wakiwa na mtume, mtume amejifunika shuka lake, walikuwa mabinti wawili wana madufu zao pale wanapiga na wanaimba, Bi Aisha anasikiliza. Na alipokuja Umar ibn Ali Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akawa amewakemea, kwa nini wanaleta mizmaru shaitan fi baiti rasulillah, katika hema la mtume? Vipo wanaleta vitu vya kishaitani katika hema la mtume? Abu Bakar akachukulia kama ni vitu vya kishaitani. Lakini kwa sababu kaidul umma, kiongozi wa umma alikuwa pale na mufassirul Qur'an, yeye ndo anaweza kuitafasiri Qur'ani, akamwambia Abu Bakar da'ahuma, akamwambia Abu Bakar waache. Akasema inna likulli ummatin aida, kwa sababu kila nyumati iko na siku yake ya furaha. Akamwambia inna hadha al-yawma aiduna, hakika siku yetu hii ni siku ya nini? Ya furaha. Bimana zile lahawati zikikutana na zile awqatu sara, zile nyakati za furaha, basi ndo mahala pake. Bimana kila kitu kina nafasi yake katika Uislamu. Ikiwa ni kipindi cha furaha, tumie ni furaha. Na ndio maana baadhi ya maulama walipitisha mtu kuweza kutumia dufu na kasida wakati wa akika. Mfano kama vile mifanya akika, wanapiga dufu kwa sababu ule ni muda wa furaha. Au kwenye walima ni muda wa furaha. Bimana zile majali susara, maake vile vikao vya furaha, ni mahala pake watu kunini? Kuikaa wanapata burda. Au kumpokea mgeni amekuja. Kama jinsi unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati alikuwa akipokelewa akitoka vitani huko hakija, watu wanampokea kwa dufufu. Mpaka kuna mwanamke alitia nadhiri kumpigia dufu in aadahu Allahu salima, ikiwa kwamba Mungu atamrejesha amesalimika, basi atampigia dufu. Akatia nadhiri hiyo. Na nadhiri katika Uislamu hautakiwi kuweka nadhiri katika jambo la haramu. Nadhiri ni katika mambo ya haki na ya halali. Mtume aliposikia kama alitia nadhiri, akamwambia ifaali, basi tekeleza. Na akampigia dufu na akaimba mbele za mtume na mtume anasikia. Kwa hiyo katika vitu vya furaha au nyakati za furaha, inajuzu kuweza kupata lahawati kama hizo, lakini tu ni kuzitazama tu zile lahawa zisiji zikachupe mipaka ya sharia. Mashaallah. Naam, hapo kuna visia kwa yumada. Mada tamu sana, mada ambayo nilikuwa naipenda sana, na ndio imefikia wakati wake mwafaka. Ila mada hiyo nadhani kwamba iacha tuilaze kiporo. Naam. Tuilaze kiporo siku nyingine ambayo tutakuwa tumepata tena fursa, tutakuwa tumejaliwa tena kuwa pamoja, kukutana tena. Na imani hiyo mada tutaizungumza sana sana sana, ili watu waweze kubainika, kwa sababu hapa kuna ikhtilafu ulama, maulama wameikhtilafiana. Kuna ambao wanasema hivi bana, hizo nanilia haziruhusiwi, wengine wanasema hizi zinaruhusiwa hivyo tu, na sisi tunachanganyikiwa hapa tuelewe, kwa sababu hatujawa wajuzi. Na kwa kuwa ukiwa hauko mjuzi, inabidi mtafute mjuzi ili uweze
ya. Na imani kwamba hiyo mada inshallah siku za mbele hapo inshallah tutafuta muda tuzungumzie hiyo mada kwa sababu kama ipata kuwepo aya ambazo zinakataza tuzisikie na kama kuna hadithi ambazo zinakataza tuzisikie na kama kuna hadithi ambazo zinapasisha hiyo mambo tuweze kuzisikia ili sisi tunatufaidike na watu ambao wako nyuma ya kamera huko nao pia wafaidike inshallah. Naam wapenzi watazamaji wa Firdaus Media, leo tumehitimia hapa kabisa. Karibu tena shekhe kwa mara nyingine uweze kutupatia faida. Naam pia msikose ku like, ku share na comment. Firdaus Media, the world is watching.